Nisuke hapa. Bana hiyo kuja hapa. Unavana bizii kama unajua una pesa ama unajaribu kufanya. Ya piko sio ilikuwa lift. Lift gani? Bwana hiyo ilikuwa lift. Hapa unataka nikulipe pesa di? Kulipa pesa ngapi? Bwana leta 50 bwana. Hapa na pesa hii si ni fair bwana. Hiyo unajua hivi kipiki natumia fuel. Time nili. Bwana unajua hivi kipiki. No.